mwezi wa 11 Novemba bamei proklame kwa mwezi wa marehemu. Kumbe katika deliverance na kwa siri za kiroho, Roho wa Bwana katufafanulia, katuambia hiyo ndio siku wanaamsha mizimu, wanaamsha roho za waliokufa zirudi duniani kubatafutia sacrifice. Ndio maana utaangalia Novembre, December ndio miezi ya maksida sana, miezi ya watu kufa ba morsibite, mambo ya maafa, vilio, matanga kila mahali. Kumbe ni hiyo mizimu wanaenda lamusha, wanaichokoza, inakujanza uwa watu. Ukipeleka pesa, unaenda kwa padri, pesa ndizo hizi, mufanyie bwanangu alikufaka, mumufanyie misa. Na huyu bwana alikufaka na aksida, ama huyu bwana alikufa ngali kijana, anakutana huyu bibi yake huyu aliyeacha huyu mjane, ameolewa na mwingine mwanaume, kisha wanaenda lamusha ile roho, ikifika hana wivu. Na ndio Bwana akasema wanapoamsha mizimu yao kuleta maksida, na huyu mwezi wameita ya marehemu, nyinyi mlio hai katika Kristo, ale muvuke mwende. Kama kuna watakufa mwezi wa 11, si hatuko, watoto mmoja makimbilio hatuko. Kama kuna wale watagonjwa, watalogwa wagonjwe, kuna wale watafanya maksida, sisi tuishaenda, hatuko pamoja na hao wa Kristo, tumeenda. Babu ni ba marehemu, babakina wa marehemu hao, sisi tumeenda. Ndio tunavuka mwaka hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 11. Na unaalikwa, njoo tarehe 1 hii itakuwa samedi dimanche, pale tutafanya operation ya kuruka mwaka, sisi watoto wa mji wa makimbilio wote. Na wewe unayenisikia sasa, ni neema yako, kuja na wewe turuke mwaka pamoja. Kama kuna batagonjwa mwa hii mwaka, kama kuna batakufa, kama kuna shetani atachezea, haumo. Sababu hii mwezi wa 11 ndio kila mchawi anaenda pana rapport ya anaanza mwambia ale andaa sacrifice yako, yetu tutakula mfete yetu ya Noel. Na unaalikwa kuja turuke pamoja, na tutawapaka watu mafuta hiyo siku ya kuvunja nguvu za maafa, nguvu za mauti, balana mikoshi, kuzivunja. Sababu ndio kazi ya mafuta. Tutawapaka watu mafuta ile de, sababu tunavuruka le premier, lakini le denjo ibada kubwa ya dimanche. Tuko pamoja ndugu zangu, na unaalikwa. Bwana wabariki sana, tuko pamoja. Amen.